Ibadallah, tuogopeni kurudi kule tulikotoka. Ikiwa ulikuwa ni mtu wa maasi ya chunga, kuna watu wamepanga tayari siku ya Idi washaweka senti za kununua marungi. Ikiwa ni katika hao, kumbuka haya maneno: karihallahu bi'athahum fathabbatahum wa qila qa'udu ma'a alqa'idin. Haiwezekani yule ambaye ibada imefanya athar katika maisha yake arudi kule alikotoka katika maasi. Haiwezekani. Hakuwa mkweli katika ibada zake. Ukijiona ni katika hao, umenuia kurudia katika maasi, pindi utakapomaliza Ramadhani, jua vizuri kabisa ni alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali amali zako. Na ukijiona baada ya Ramadhani wazidi kupupia katika amali, baada ya Ramadhani ukafunga sita, kwa mfano ukaingia katika kufunga Jumatatu na Alhamisi salatu aljamaa ukawa hukosi, faabshir ya akhi, hiyo ni bishara njema, huenda ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amekukubalia amali zako, na kesho utapata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. والحمد لله رب العالمين.